Ah, Iringa wa. Wala tumia Suzu. Iringa mina waamini wakina special truck. Wala tumia Suzu, ofu sana. Isuzu. Yeah. Isuzu, 250. Turuba. Afuwa siya gari ya menunua kaka makibambo. Naamini kabisa na nimepakia mchele wa Lafa Group. Kutoka Tanga. Na kutoka Mbeya napeleka Tanga kwa ya mkiwa. Ye, wala upakia nyanya na waisoka. Na itatoboa wasilia. Wee kaka, vidonda vya moto nyanya. Ni vidonda vya moto mchana inaweka malengelenge. Nataka saa saba usiku hiyo mikumi. Masine inateremka. Masine inasuka. Na mashina hiyo kusikuta hiyo vizo. Wanikuta mimi napinda mugongo leo. Pinda mugongo mimo yeo nituwa saiti. Na chipolopolo gali mepangiwa dite. Dite itoboe. Vipi Isuzu kutanazo mule yovi mule? Kitonga? Eee. Paka unapika chini comfort. Wanusha kushuka Kitonga? Hawa niuliza hivu jamani. Na kuulizo shawa. Wanuliza mkandalasi na balabala. Siwa ncheta.